Mambo vipi? Mimi naitwa Java. Leo nataka nikuonyeshe namna gani ya kubadilisha background nyeupe au nyeusi kwenye logo yako na kuibadilisha kwenye rangi nyingine yoyote ambayo unaipenda kwa muda huu. So, mimi logo yangu iko na black background. Kitu ambacho tutakufanya, unaenda kwenye solid colors, unachagua rangi nyingine ambayo unaipenda kwa muda huo. Let's say a dark purple. Like that. Kwa unachukua kufanya, una drag down, unaenda kwenye hii layer, double click, unaenda kwenye blend leaf, unaenda kwenye on this layer, na vuta kutoka kushoto, kwenda kulia. Simple as that. Ukiangalia, haiko sawa vizuri, umo pembeni kwenye edges. Unachotokea kufanya, ni kuhold, alt, unaspilt hii point, ambayo inakuwa inaita smoothness kwenye hiyo selection yetu. Simple as that. Pia kumbuka, you can say we can remove this and save it as in PNG. Export as web, unachagua PNG, then una save. Hiyo inakuwa ni transparent background.